Wapendwa wasikilizaji wa Radio Tabora FM, karibu katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumanne ya tarehe 27 mwezi wa 5, 2025, juma la 6 la Pasaka, mwaka C, mwaka wa kanisa. Leo mama kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya hiari ya watakatifu Agustini wa Canterbury, Julius Athanasio na Gonzaga Gonza. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 aya 22 hadi 34, na somo la Injili linatoka Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 16 aya ya 5 hadi ya 11. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 16 aya ya 5 hadi ya 11. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, "Sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye, unakwenda wapi? Ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi; kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena; kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa." Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Tafakari. Dhamira kuu ya masomo yetu mawili ni imani thabiti katika kumshuhudia Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, tunaalikwa na neno la Mungu kusimama imara katika kumshuhudia Kristo bila hofu wala woga. Ni kwa namna hiyo tunauvuruga ufalme wa yule mwovu, yaani Shetani. Kuishi huku katika kweli na kumshuhudia Kristo kwa watu ndiko kunako wagharimu Mtume Paulo na Sila, na nukuu, "Makutano wote wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora, na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza hawalinde sana." Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 aya 22 hadi 23. Lililowatokea Paulo na Sila si jambo geni kwetu. Wapo wengi kati yetu, yawezekana hata mimi na wewe, imekwisha kutokea tunateswa na kuchukiwa kwa sababu ya kutenda mema. Wakati mwingine tunapokuwa karibu na Kristo, tunakatishwa tamaa kwa kutungiwa majina ya ajabu. Wapendwa, tujifunze kwa Paulo na Sila. Licha ya kucharazwa bakora za nguvu, hawakuacha kumsifu na kumwabudu Mungu kwa kuimba. Furaha na matumaini yao katika kufanya hayo yote inatokana na kumwamini yule wanayemshuhudia kwa watu na kwa maisha yao ya kila siku. Katika ufahamu huu, hasa pale tunapokabiliwa na dhiki kubwa, Mungu hufungua njia. Swali ni je, ni mara ngapi tunajisikia furaha tunapotendewa maovu kwa kutenda mema? Ni mara ngapi tunasimama imara kutetea na kulinda imani yetu kwa Kristo? Yesu anatuambia maneno haya mazito: "Heri ninyi watakapowashutumu na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia,
kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 aya ya 11 hadi ya 12. Mateso na mahangaiko walioyapata Paulo na Sila na kuyapokea kwa furaha yanakuwa somo kwa watesi wao. Upendo wa Kristo unatuwezesha kutenda mema hata pale ambapo mwanzo ilikuwa vigumu kufanya hivyo. Katika maisha yetu daima tumruhusu Mungu atutumie katika yale ayaonayo yanafaa kwetu. Wapendwa taifa la Mungu, wakati mwingine tunakuwa watu wa kulalamika, hasa pale tunapokosa mwelekeo kabisa wa maisha. Tunabakia kusema, kwa nini mimi tu haya yatokee kwangu? Katika hali kama hiyo, hatuna sababu ya kushindana na Mungu, kwani vita hivyo hata kama ungekesha huwezi kushinda. Kitu cha kufanya ni kukubali mapenzi ya Mungu yafanyike ndani mwako kadiri aonavyo yeye. Mara nyingi tunashinda majaribu haya tunapojiachia bila kujibakiza kwa Mungu. Huku ni kujisalimisha kuliko kweli. Katika hali hii ya kujisalimisha, Roho Mtakatifu hutufunulia yaliyofichika na kutuonyesha njia ya kufuata na kutuonyesha njia pale ambapo giza nene limetanda. Hii ndiyo anayotufundisha Yesu Kristo baada ya kupaa kwake mbinguni. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu. Rejea Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 16 aya ya 7. Kwa maneno hayo wanafunzi walihuzunika, wakitafakari kuwa hawatamuona Kristo tena ana kwa ana. Ndio maana Kristo anajaribu kuwafariji kwa kuambia, asipoondoka msaidizi hatakuja na kuungana nao. Kwa kufuata mahusia ya Yesu kwa imani na matumaini makubwa, wanafunzi wa Yesu wanafanya yale yote ambayo Bwana Yesu aliwaagiza kuyafanya, wakiwa na hamu ya kungojea msaidizi ambaye ndiye Roho Mtakatifu. Mimi na wewe ndio wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo leo hii. Ndugu zangu, yatupasa kuwa watu wenye imani na matumaini na kutokata tamaa. Lakini ili hayo yote aweze kutimia, ni lazima tudumu katika sala. Roho Mtakatifu anakuja kututia nguvu na kutuimarisha katika maisha yetu. Kwa upendo wa Yesu alionao kwetu, hakutuacha yatima. Ndiyo maana kabla ya kupaa kwake mbinguni, aliwaambia mitume wake kuwa, na nukuu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi milele. Rejea Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 14 aya ya 16. Kumbe basi, tunapokumbana na sintofahamu katika maisha yetu, tunapaswa kumkimbilia Mungu ili tuweze kupata suluhisho la changamoto zetu. Tunaalikwa kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika kutatua changamoto zetu katika maisha, kwa sababu kwa Mungu kila jambo linawezekana. Daima tutambue kuwa Mwenyezi Mungu ndiye nguvu yetu pekee katika kushinda vita vya kiroho. Kumbe basi, tumtegemee yeye daima, kama anavyotuambia nabii Yeremia, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Mwenyezi Mungu, mtu ambaye Mwenyezi Mungu ndiye tegemeo lake. Rejea kitabu cha nabii Yeremia sura ya 17 aya ya 7. Daima katika maisha yetu tumpe Mungu nafasi ya kwanza, kwa maana yeye ndiye anayejua yote tunayohitaji hata kabla hatujaomba. Ndiyo maana anatualika katika neno lake akisema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupewa, naye atafutaye huona, naye abishaye mlango hufunguliwa. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 7
aya ya 7 hadi ya 8. Kumbe basi tuimarishe imani yetu katika sala na neno la Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, tuimarishe zaidi mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu katika maisha ya sala. Kusali ni kuwasiliana na Mungu. Mawasiliano haya hutupatia afya njema ya roho na mwili. Ndiyo maana Bwana wetu Yesu Kristo anatupatia mwaliko wa kusali daima bila kuchoka. Na pale tunaposhindwa kusali kwa sababu ya udhaifu wetu, Roho Mtakatifu hutusaidia. Hali kadhalika naye Roho anatusaidia katika udhaifu wetu, maana hatujui inavyotupasa kuomba. Lakini Roho mwenyewe anatuombea kwa Mungu kwa mlio wa huzuni usioelezeka. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya 26. Huyo Roho Mtakatifu ambaye anakuja kwetu hutuhakikishia mambo makuu matatu: habari ya dhambi, haki na hukumu. Mambo haya matatu hayatakuwa kikwazo kwetu kama tunaishi mapaji 7 ya Roho Mtakatifu, yaani hekima, akili, shauri, nguvu, ibada, elimu na uchaji wa Mungu. Hivyo basi Yesu anasema, naye akisha kuja huyo Roho Mtakatifu atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Tumuombe mara zote Roho Mtakatifu atujalie mapaji hayo 7 ili tusidondoke katika dhambi, bali tutende haki daima na tusije tukahukumiwa vibaya kwa kutokutenda mema. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Deriki Rwegasira kutoka Jimbo Katoliki la Kayanga, ninayesoma masomo ya teolojia katika mwaka wa 3 katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kiparapara, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora.